natamani ila una gharama zake. Nasri, kuna nini mume wangu? Kuna nini kuhusu mimi? Leo hii mimi kisichana kipokee simu yangu, mimi nakupigia wewe. Kipokee kimwanamke eti, "Halo." Ongea naye huyu. Mtoa wasiwasi mkeo. Akisha Mungu mzee. Sasa nishike uone. Nasri utaongea vote lakini hapa utoki. Karina, ukinishika. Nasri utoki. Ukithubutu kunigusa, mikono yako tu ikakaribia huu mwili wangu, nitakufanya kitu kibaya, nitakupiga vibao. Utaniua. Nasri utaniua lakini leo utoki. Nasri! Uhuru natamani ila una gharama zake. Kikweli natamani. Uhuru natamani.